Yeah, of course Simba yani ni wakubwa always. Simba huwezi kulinganisha na timu nyingine yote, sababu hata ukiangalia mechi ya Azam na sisi, mechi ilikuwa ngumu sana, wale walikuwa pungufu, lakini bado tulishindwa kushinda. Lakini ukiangalia mechi ya leo namna ambavyo ilivyokuwa, Simba walipanga vizuri, wamefanya pressing za kutosha, nafika stage mpaka wachezaji wa Azam wanajiweka. Ile ni kwa sababu ya high pressing ya mbinu za mwalimu wa Simba. Kwa hiyo ni nadra sana kukuta walimu wenye uzoefu mkubwa kama huyu wa Simba, mpaka anamaliza msimu hajafungwa hata mechi moja dakika. Pengine kile ambacho kilichozungumzwa kabla au mchezo kuwa nyie mnaungana na Azam FC kimeonekana leo uwanjani kwa namna Azam walivyokuwa wanacheza. Yeah, of course kuna namna tuliwasupport Azam ili tuwaweze kupata ushindi ili Simba amalize patupu, lakini kwa sababu Simba ni wakubwa, wazoefu na wanajua namna ya kutumia nafasi, imekuwa ngumu sasa kwa upande wetu na upande wa Azam wenyewe. Hata ukiangalia kwenye posti za Simba kwenye ule upande wa full time, ukiangalia ile logo ya Azam hajakaa Azam peke yake, ziko zote mbili, Azam na Yanga, kwa maana ya kwamba hawa wawili ndio walisaidiana kuweza kucheza hii finali. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri, Simba wamechanga kata zao vizuri, wameshinda. Na Simba sio tu ya leo, hata Simba tungeingia sisi Yanga wangeshinda, tungepoteza vile vile kutokana na ukubwa na uzoefu wa ile timu. Paredi lenu leo limeisha, wenyewe wanamalizia kesho. Paredi la leo lilikuwa bovu, nilikuwa hapo kali hapo. Paredi la leo lilikuwa bovu sana yani. Wakati wanafika pale klabu ya Simba pale makao makuu, pale palikuwa pana TV kubwa wameifunga Simba. Hasa kama haitoshi walikuwa wamewasha muziki mkubwa. Kwa wakati linapita lile gari letu la paredi, Simba walikuwa wanapiga muziki mkubwa alafu wana replay ile clip ya Chama ile acrobatic, unaelewa. Kwa hiyo hata walipofika pale ilikuwa tena hakuna ile mzuka wala hakuna ile mood ya kusema tutakaa pale muda mrefu kushangilia na nini, hapana. Yani pale tumepita tu kama vile tulivyopita sehemu zingine. Kama mnaenda msibani. Kama tunaenda msibani, tumepita pale kama tunaenda msibani, hakuna shamla, hakuna shangwe wala hakuna kitu kingine ambacho kimashtua watu. Master, kesho paredi la mnyama utakuwepo? Yeah, of course siwezi kukosa. Mnyama ndio bingwa wa halali, mnyama ndio mtu ambaye ameshinda kihalali. Hata ukiangalia, unaelewa, angalia mechi ya sisi na JKT. Ile mechi tumetoka nje eneo la uwanja. Tumekubali kulipa faini ya milioni 100 ili tuweze kumfunga nani? JKT. Wakati kumfunga JKT itakiwa tu ni uzoefu tu wa wachezaji na ule umakini wa mwalimu. Tungeshinda ile mechi. Sasa unakubali kutoa faini ya milioni 100 kwa ajili ya JKT au unakubali kutoa faini ya milioni 30 kwa ajili ya Simba, kitu ambacho hakiwezekani. Wangefanya vile vitu maybe kwenye mashindano makubwa ya CAF, unaelewa? Labda tunacheza na Pyramid, tunacheza na Mamelodi au Wydad, kwamba tunatoka nje eneo la uwanja, tunafukuzia alama 3 za umuhimu. Tunatangaza rekodi kubwa kwamba yes, Yanga alimshinda huyu, lakini atozwa fine. Kidogo inaleta akili nzuri, lakini unakimbia uwanja kwa ajili ya JKT, kidogo mimi na kwa upande wangu haijakaa sawa. Kwa hiyo hata viongozi wangu wa Yanga pia hili walitafakari na walifanyie kazi. Hata mwakani tukicheza mashindano makubwa ya kimataifa, mimi nadhani hili walifanyie kazi ili sijirudie tena. Master, Simba amenyanyua makombe mawili msimu huu, Muungano pamoja na CRDB. Young Africans amebeba NBC Premier League. Nani kafanikiwa sana huu msimu? Yani kwa sio tu kwa sababu ya kubeba Muungano, hata ukiangalia kwenye kucheza vizuri, hata hizi pointi za ligi kuu, kama Simba wangesema labda wakati rufaa, hii ligi ilikuwa wanashinda wao, kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya mechi wamechezeshwa chini ya kiwango, waamuzi wengi wamekuwa wamechezesha ndivyo sivyo. Kwa hiyo Simba walikuwa wamejipanga vizuri msimu huu na ndio wanastahili kupewa upongezi, kwa sababu tayari wao wamenyakua ubingwa wa ligi wa CRDB dhidi ya Azam, timu kubwa, wamenyakua ubingwa wa Muungano dhidi ya Yanga, timu kubwa. Kwa hiyo Simba, yani sijaona mfano wa timu ya kuilinganisha nayo kwa sasa hivi ndani ya Simba. Amefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Hakuna timu nyingine ambayo inakaribia uwezo wa Simba. Pengine maana yake inaandaliwa na TFF. Yeah, of course michuano ya CRDB kwanza ndio michuano ambayo inachezwa na timu nyingi sana. Ukilinganisha na ligi kuu. Ligi kuu ni timu 16 kama sijakosea. Lakini CRDB zinacheza timu zote, ngazi zote yani. Unaelewa? Kwa hiyo wanaanza chini, wanapambana na nini. Timu zaidi ya 50 60 huko mbele. Kwa hiyo Simba wamezifunga timu nyingi sana kama alivyosema Ahmed Ali juzi. Wamezifunga timu zingi sana kulingana na ile squad ya timu ambazo zilikuwa zinashiriki msimu huu. Kwa hiyo Simba wanastahili kupewa pongezi na Simba ndio wamefanya vizuri, na sijaona kiukweli kabisa hizi timu za kuweza kukompea na hawa jamaa. Kesho mna la kujifunza kwenye paredi la mnyama Simba Sport Club, kama alivyokuwa anasema Simba Sport Club kama ada yao ni kutoa darasa kwa vilabu vingine viweze kujifunza. Ya sahihi, hawa jamaa kazi yao ni kutoa somo. Yaani Simba wao kazi yao kubwa sio kucheza tu mpira. Yaani wanacheza mpira alafu wanatoa na somo.
mdomo, unaelewa. Kwa hiyo paredi la kesho nina imani kabisa kwa 100% litakuwa limefunika maparedi yote ambayo sisi yashafanya hapa katikati, kwa sababu tulifanya katikati pale miaka 4-5 hivi. Lakini ukitaka kukubali swala nakwambia mimi, fuatilia kesho kuanzia saa 4 mpaka mida hiyo ambayo wamesema wenyewe. Wanaanzia airport, angalia barabara itakavyochafuka watu, angalia paredi la kisasa. Nadhani atatumia basi lao jipya Heliza. Kwa hiyo atatumia itawakela zaidi. Kwa hiyo ukiangalia jamaa amechukua ubingwa kwenye dhidi ya timu kubwa, anatumia Heliza, wametufunga. Kwa hiyo yani Simba wao watakuwa wako proud kwa kila kitu yani. Yani ndani ya msimu kwanza ametufunga. Wana Heliza. Unaelewa? Alafu wamemfunga Azam timu kubwa. Na sisi tulikiri kwa mdomo wetu kwamba tunaenda kumsaidia Azam kwa namna yoyote aweze kushinda hii mechi. Kwa hiyo vitu vyote tumeangukia pua, jamaa amekuja kunini? Wamekuja kuwini. Shukrani. Asante sana. Kiangalia mechi ya leo namna ambavyo ilivyokuwa, Simba walipanga vizuri, wamefanya pressing za kutosha, nafika stage mpaka wachezaji wa Azam wanajiweka. Ile ni kwa sababu ya high pressing ya mbinu za mwalimu wa Simba. Kwa hiyo ni nadra sana kukuta walimu wenye uzoefu mkubwa kama huyu wa Simba, mpaka anamaliza msimu hajafungwa hata mechi moja dakika. Pengine kile ambacho kilichozungumzwa kabla ya mchezo kuwa nyie mnaungana na Azam FC kimeonekana leo uwanjani kwa namna Azam walivyokuwa wanacheza. Yeah, of course kuna namna tuliwasupport Azam ili tuwaweze kupata ushindi ili Simba malize patupu, lakini kwa sababu Simba ni wakubwa, wazoefu na wanajua namna ya kutumia nafasi, imekuwa ngumu sasa kwa upande wetu na upande wa Azam wenyewe. Hata ukiangalia kwenye posti za Simba kwenye ule upande wa full time, ukiangalia ile logo ya Azam hajakaa Azam peke yake, ziko zote mbili, Azam na Yanga, kwa maana ya kwamba hawa wawili ndio walisaidiana kuweza kucheza hii finali. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri, Simba wamechanga kata zao vizuri, wameshinda. Na Simba sio tu ya leo, hata Simba tungeingia sisi Yanga wangeshinda, tungepoteza vile vile kutokana na ukubwa na uzoefu wa ile timu. Paredi lenu leo limeisha, wenyewe wanamalizia kesho. Paredi la leo lilikuwa bovu, nilikuwa hapo kali hapo. Paredi la leo lilikuwa bovu sana yani. Wakati wanafika pale klabu ya Simba pale makao makuu, pale palikuwa pana TV kubwa wamefunga Simba. Hasa kama haitoshi walikuwa wamewasha muziki mkubwa. Kwa hiyo wakati linapita lile gari letu la paredi, Simba walikuwa wanapiga muziki mkubwa, alafu wana replay ile clip ya Chama ile acrobatic, unaelewa. Kwa hiyo hata walivyofika pale ilikuwa tena hakuna ile mzuka wala hakuna ile mood ya kusema tutakaa pale muda mrefu kushangilia na nini, hapana. Yani pale tumepita tu kama vile tulivyopita sehemu zingine. Kama mnaenda msibani. Kama tunaenda msibani, hata tumepita pale kama tunaenda msibani, hakuna shamla, hakuna shangwe wala hakuna kitu kingine ambacho kimashtua watu. Master, kesho paredi la mnyama utakuwepo? Yeah, of course siwezi kukosa. Mnyama ndio bingwa wa halali, mnyama ndio mtu ambaye ameshinda kihalali. Hata ukiangalia, unaelewa, angalia mechi ya sisi na JKT. Ile mechi tumetoka nje eneo la uwanja. Tumekubali